Asubuhi mke wangu. Salama mme wangu, umeamkaje? Salama tu, si wewe? Mimi mzima. Mme wangu, samahani na mazungumzo na wewe. Sawa, niambie. Hivi mme wangu, hii hali mpaka lini? Yaani nimevumilia, nimechoka. Tangu niwe, kwa nini hutaki kunipa haki yangu ya ndoa? Kwa nini lakini? Unajua wewe ni mke wangu na nakupenda sana, ndio maana nilikuoa. Kuhusu kukupa haki yako, nadhani leo nikirudi nitafanya hivyo. Hapana, unanidanganya. Yaani kila siku unatoka na kusema hivyo hivyo. Nikirudi nitakutimizia, nikirudi nitakutimizia. Lakini ukirudi, yaani lawama zimekuwa nyingi, mara nimechoka, mara sina mudi, mara sijui hivi. Hapana mume wangu. Leo sikudanganya. Yaani leo kwa hakika. Niamini kwamba leo nikirudi nitakupa haki yako. Au unataka nifanye nini ili uamini? Wewe fanye chochote, lakini ukirudi mimi nataka. Hilo ni maisha. Baada ya kurudi kwa hakika. Nakubali. Okay, sawa. Sawa, baadaye. Nakupenda. Mume wangu, twende tukalale usiku sasa. Mimi sina usingizi. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukalala, then mimi nikipata usingizi nitakuja kulala. Lakini muda umeenda saa 8 usiku, unajua sasa hivi. Nimekuelewa, lakini nimekwambia sina usingizi. Kwa hiyo itangulia, mimi nitakuja. Lakini mume wangu, kila ikifika wakati wa usiku unaleta chenga chenga. Kwa nini lakini? Sawa, nimekuelewa mke wangu. Basi utangulia, mimi nakuja. Hapana mume wangu. Tunde wote usiku unahitaji uwepo wako sasa. Okay, sawa. Sawa. Tangulia basi. Okay, sawa. Nakusubiri chumbani. Sawa. Shemeji, mimi nimekuita hapa na mazungumzo na wewe. Mazungumzo tena? Mazungumzo gani? Mimi nikajua shemeji umeniita wewe. Nikija hapa nakuta kiotipoti, kina biliani, kina udambu udambu kidogo, kina mazagazaga. Kama kawaida yangu, nikija nafunua na kula. Lakini shemeji umeniita hapa. Haya, kulikoni? Mbona kinyonge kikuangalia na kuona mnyonge? Shemeji, mimi sijakuitia hapa. Yaani nimekuitia na matatizo magumu sana. Na nahitaji unisaidie. Matatizo gani? Yaani shemeji, mimi toka rafiki yako amenioa, hajawahi kunipa haki yangu ya ndoa. We, kweli? Kweli shemeji. Haya makubwa. Yaani hajawahi kunipa haki yangu ya ndoa, mpaka nawaza. Au atakuwa na mwanamke mwingine ananisaliti nini? Hapana. Kwenye maswala ya kukusaliti wewe, yule bwana hawezi. Kwanza mumeo anakupenda kuliko kitu chochote. Na yule hawezi kukusaliti. Ila hapo kwa kunyima wewe haki ya ndoa. Ndio mimi najiuliza kwa nini? Vitu vya kunyimana? Jamani, sio vitu vya kunyimana hivyo. Atakupa haki yako ya ndoa na wewe una haki. Umeolewa wewe, una cheti chako kabisa cha ndoa. Atakupa haki yako bwana. Haiwezekani. Sawa shemeji, nitashukuru. Na ukifanikisha hivyo, na kuahidi nitakupikia chakula kila ukipendacho shemeji yangu. We, na mimi ninavyopenda kula. Mimi napenda kula kuliko kitu chochote. Mimi nije kwako nyime chakula na kuchukulia labi polisi na kufunga. Napenda kula kuliko chochote. Hapo ndo unaponikosha. Hili limeisha shemeji. Mimi nitakaa naye, nitaongea naye.
kiubaga ubaga na kaa naye mie kitako yule na ongea naye yanaisha bana. Lazima kupeke yako ya ndoa. Wewe una haki. Wewe mtu shemeji. Eh? Usijali mama sawa? Eh, wewe people. Wewe mtu, kuna watu na people. Wewe mtu, eh, lazima upate haki yako shemeji. Zingatia tu kwenye masuala ya misosi, maskolodinyo. Eh bana, eh. Mashemeji tunone. Ale. Baby, mwangu, kwani unakuwa hivyo lakini? Eh? Unanifanyiaje hivyo? Kweli wewe mama mtu kulala na suruali tatu na nguo nyingine ndani? Kweli? Kumbuka mimi ni binadamu. Eh? Unataka haki yangu ya ndoa akanipe nani? Eti mwangu, niambie kwa nini unifanyia hivyo lakini? Eh? Mimi ni wewe iliweje? Bora ungeniacha tu. Hmm? Fanya ulala. Usiku mshoko mkubwa sana. Sasa hivi jirani. Salama za kwako? Nzuri. Karibu. Asante jirani, mimi na mazungumzo na wewe kama utojali. Sawa, karibu kae shoga yangu. Asante. Haya, karibu shoga yangu. Asante, mimi nishakaribia shoga yangu. Mimi na mazungumzo na wewe kama utojali. Karibu, umefika, naambie tu. Asante. Hivi shoga yangu, wewe ni mwenyeji wa haya maeneo? Mimi? Yeah. Eh, mimi ni mwenyeji wa hapa. Sio ni mwenyeji tu, mimi ni mzaliwa wa hapa. Hii unapoona hapa nyumbani kwetu. Hii nyumba babangu unapoona. Baba ungalijengea nyumba hapa shoga yangu. Ndio hivyo niko hapa nyumbani. Najimwaya mwaya. Sawa. Hivi shoga yangu, Bravo unamjua? Bravo? Yeah. Bravo unamjua? Toka umeanza kuishi haya maeneo, shie kumuona Bravo na wanawake? Kwa wanawake? Bravo, anakuwepo yeye anapita pita na wanawake, nyumbani kwake pale wanawake wanafika tu. Sijajua kwa sababu ndugu zake wengi ni wanawake, na wanawake wengine wanakuja, ana marafiki wanawake, ana wanaume. Eh, anakuwepo na watu tu. Unavyoniona hapa, mimi ni mke wa Bravo. Hongera. Hongera. Asante. Lakini shoga yangu, sijui nianzie wapi kukwambia. Anzia hapo hapo kwenye nukta. Unavyoona na mimi na Bravo, toka tumeoana hatukuwahi kushiriki tendo la ndoa. Hamjawahi kufanya tendo la ndoa? Yaani hata sijui nikueleze vipi. Naona hautoniamini hata hichi ninachokuambia. Shoga yangu,
ndoa ni ngumu. Hawa wanaume zetu wa siku hizi hawa wanakuwa wamechoka kwa alipotoka, akifika nyumbani sasa wewe usipokuwa mchangamfu, ndugu yangu, jogo hapandi mtoki. Pandi mtoki? Unatakiwa ndugu yangu changamke. Muunge mumeo vifurushi. Siku hizi kidigitali tunaonga vifurushi, mzigo unasoma. Bando hili hapa, data inasoma, mambo mwele mwele mwele. Shogangu enu umeni, eni siju ni kwambia jume nifumbua akili. Na nilikuwa hivyo vitu siwazi, nikajua laba ananifanyia makusudi. Changamka mjini hapa atakuibia mumeo. Wewe umekaa tu kwenye kochi, umekaa tu. Unadhani kama mwanaume atataka na wewe? Anaenda huko anaongea vifurushi, anaongea bando. Unampoteza. Yaani kidogo umenipa faraja. Nahisi tena amani ya kwenye ndoa yangu inarudi. Sawa shoga yangu, mimi nikuache niwahi kumfanyia hivyo viudambu udambu. Mhm. Lolote utakaloliona linahitaji kuniuliza kuja kwangu kae. Asante. Nashukuru kwa msaada wako. Sawa shoga yangu. Sisi tupo hapa, sisi ndio wadada wa mtaa. Sasa hizi jirani. Jirani hiyo huyo. Yaani kimonekana utazani mwanaume. Kumbe mwanaume suruali. Baba, nasikia jogoo hapa ndio mtungi. Jikaze. Umejitia kooa, kumbe huna shughuli. Halo! Jikaze baba. Usipoangalia watakupigia wenzako. Nimekuja na unga kwa ajili ya chakula cha mchana. Unga? Hivi wewe aliyokuambia ana shida ya kula nani? Eh? Nani aliyokuambia ana shida ya kula? Nimekuambia nimefuata kula hapa kwa kaka. Sijafuata kula. Ninachohitaji ni haki yangu ya ndoa. Kama kula nishakula kwetu. Nachohitaji kwako ni haki yangu ya ndoa. Nimechoka. Naishi na mwanaume kama naishi na mwanamke mwenzangu vile. Nimechoka, nahitaji haki yangu ya ndoa. Yeye ni mtu mume wa mtu, lakini analala mzungu wa nne kweli. Si ameishi nimechoka sasa. Yaani kama ajanioa vile. Sinateseka. Yeye ni mtu ajili hata hisia zangu. Okay, anyway.
Hani. Mbona niache? Kuna vitu vinanisumbua sana kichwani kwangu. Leo sio kwenye mood hiyo kwa sasa. Mimi lakini jamani, yani wewe kila siku ni vitu ni vitu ni vitu. Ah, nimechoka. Sauda, manywele yako na wewe yako magumu kama katani. Bora ingekuwa kama majani ya migomba ni maraini. Yaani sekela kila nikija hapa lazima uniseme jamani zinywele zangu. Da! Lazima nikuseme kwanza nimeshamaliza kukuna mamba manywele yako yenyewe yaye leo sikusuki. Haujatoa hela, una hela. Nifunge basi. Eh, nakufunga kwa shemeji yako. Tatizo lako ndio hapo. Sekela. Unamwona yule kaka anakuja? Yaani ndoa hizi. Unaweza kujua mtu yuko ndani ya ndoa anapata furaha, kumbe ndoa hamna kitu. Yule kaka jogoa pande mtungi. We, unasema kweli? Mkewe anahangaika huku na kule lakini mwanaume hafanyi chochote. Yeye unapomwona pale garasa. Kwa hiyo ngoja kwanza. Yule dada ameacha nyumbani kwao. Nyumba ya kifahari, magari na kile kitu. Amefuata nini kule? Kitanda. Si ndio alifuata mwanaume? Akaona mwanaume chibi. Ngoja mkaka mzuri sana yule, hebu tulia kwanza Sauda. Wanaume wembamba mimi ninavyojua wanakuwa na mizigo mingine mpaka inapindia kona ya kona ya Bwiru. Sasa imekuaje? Ndio hivyo shamba yangu. He. Ila sasa yani mambo mengine ni kama yalivyo. Aba jana. Aha. Baba. Yaani kumbe jogoa pandi mtungi na uzuri wote huo. Shuri pevu, amna kazi. Pole, pole sana baba. Yaani ningekuwa mimi. Namtafutia mwenzie. Shoga. Cha kukaa damu imepoa kitu gani? Nitafuta kuchangamsha damu ase. Pale amna shughuli. Shughuli imepoa. Imepoa kama supu la mbwa. Bora supu la mbwa. Ndio mbwa mwenyewe anaweza kawa koko. Sauda, njoo, shakupata shoga yangu, njoo. Jilete mwenyewe, njoo. Nishakuona, jilete mwenyewe, njoo. Ehe, hela yangu yataka vipi? Kusela yataka? Basi shoga yangu hapa ndio nilikuwa nimeenda, kuna mtu na mdai langu ya mchezo pale, nilikuwa nimeenda kukusanya, basi afu sijamkuta shoga yangu, nitakupa. Unajua nyinyi mnakuaga wasumbufu sana. Nimepita hapo nyumbani kwako sija kukuta. Nimemkuta yule jirani yako mwanamke si ndio mke wake Blavu. Kizuri yeye yani ana bahati ni mgeni. Pale angekuwa mwenyeji ningekiwasha pale pale. Umesema umemkuta mke wa Blavu? Ndio. Blavu huyo. Ndio Blavu huyo. Tena yani kizuri mke wake sio mwenyeji. Angekuwa mwenyeji ningekiwasha pale pale. Shoga yangu. Unje kwanza nicheke. Uyo Bravo utamkuta nyumbani. Sijamkuta. Kwa aibu alizokuwa nazo Bravo mkute nyumbani kweli. Tena wewe. Ehe. Acha nikupe mwisho. Ehe. Tutadai na hela baadaye. Wewe tena. Sina lakini hila. Fanya kweli shoga yangu. Kwenye swala la hela mimi ni polisi. Sasa shoga yangu kwambie kitu. Habari ambazo ziko hapa mtaani. Huyo Bravo huyo. Nasikia jogoa pandi mtungi. Pandi mtungi. Toka kamuwa mkewe. Hamia Bravo chochote. Yani kaoa lakini kaoa bosheni. Yani shauri yana. Acha uongo. Shauri yako. Yani mkewe pale alipo pale. Hajui chochote wala hajui kiuno cha mwanaume wake.
Unasikia sasa shoga yangu achana nazo na hizo mambo za blavu. Nikusanyeni hela yangu yataka kesho naipitia. Sio mpaka tukufatane na migambo hapa mtaani. Kuchafuana mambo gani? Sawa shoga yangu nimekusikia. Ila mimi hapa nilikuwa nimeenda kwa mama sia watu pale na mda ila mchezo. Ila kesho asubuhi nitarudi. Nikipewa ile hela shoga yangu nitakupa. Ila tusameane. Mwambie na huyo jirani yako usimsahau. Chebeje, kulikoni, mbona tunaitana usiku usiku, simu zinaita, haya kuna nini? Umenisua, ujue ulivyonipigia simu, shemeji. Yaani shemeji yangu, nimekuita uje kujionea mwenyewe jinsi ninavyoteseka. Yaani mume wangu sasa hivi yani sijui nikwambiaje, yani ndo amezidi anipe haki ya ndoa. Yani nafikia stage mpaka tunalala mzungu wa nne kitandani ananilalia na jinsi tatu na minguo mingine ndani. Hivi kweli shemeji hiyo ni haki? Ndio. Hicho kipimo cha imani. Na huyo blavu naye anashindwa kujielewa. Kuna watu wanapata bahati afu wanaichezea jamani. Mtu anapata mke mzuri kama huyo, kwa nini umzingatii? Umzingatii mama yake ana upwilu. Mama ana ugwadu. Muda wote anang'ang'ania. Mimi nimecheka naye bwana blavu bwana. Huyo atakuwa jogoo apande mtungi. Mambo gani haya? Unashindwa kumtimizia mtu? Bwana, tena umeoa, hujalazimishwa. Umeamua mwenyewe, umejichagulia boga. Jamani. Shemeji we acha. Nateseka sana. Yaani nateseka shemeji ni mpaka najuta kwa nini nimeolewa naye. Hivi kweli? Kila siku namlilieni mpaka nikaone basi tena. Hata mimi naona shemeji pole lakini. Sema nini shemeji? Maumivu yakizidi muone daktari. Na daktari ndo mimi shemeji, jiongeze. Cha peke yako kabuli, vingine vyote tunashare. Bwana. Wewe shemeji, kama vipi unanitunuku tu? Wenyewe watu tulikuwa tunakwambia shemeji yako akikutunuku wewe usiogope luka naye. Mimi naluka na wewe tu. Utakapokuja ndo nakupokea hivyo hivyo. Hivyo una akili? Yaani unachokiongea unakiona kipo sawa kweli? Mimi nakuletea shida zangu ni shauri. Alafu na unaanza kuongea mambo yako ya kidini. Hivyo una akili kweli shemeji? Unachokiongea kipo sawa hii kweli unakiona iko? Shemeji basi nisamee. Sawa shemeji. Niko chini ya matendegu yako. Iwe siri bwana usije kumwambia rafiki yangu blavo. Alafu shemeji, wewe kibanebane hivyo hivyo. Mwisho kiliwe na nyenyere. Shauri yako. Inacho unachokiongea hapo ukielewi. Naomba utoke tu, naona unanichanganya. Toka. Mwenzako anichanganye na wewe unichanganye, hebu toka. Haya shemeji. Ndio rafiki anichanganye na yeye mwenye anichanganye. Bwana blavo. Mimi nimekuita hapa, kuna kitu kinaniuma. Kinanichelekeza, kinanikaa hapa. Kimenifika hapa. Maji yamefika shingoni kabisa. Mimi na wewe ni marafiki. Tena marafiki maswahiba, maswahiba kwa kweli. Haiwezekani wewe mkeo kila siku analalamika, kashindwa kuvumilia. Bwana, akaniambia kwamba wewe bwana wewe unamnyima unyumba, unamnyima tendo la ndoa, na mkilala mara mnalala mzungu wa nne, mara mnalala hivi, kwa nini lakini unamtesa mkeo? Wewe tangu umemuoa, ujue kumpakia kwa ndoa. Bila ya nyumba ni mapenzi, bwana, kumpa unyumba. Wewe unamnyima, unamnyima tukuelewe vipi? Haya tukuelewe kweli kundi gani? Au mwenye tujogoa pande mtungi. Sema kama jogoa pande mtungi sema, mimi ndugu yako bwana, udugu wako. Wewe taarifa umezitoa wapi? Kaniambia yeye mwenyewe mkeo. Tena anaongea kwa kulalamika, anaongea kwa kusikitika. Sio vizuri bwana. Yule umemuoa na mna cheti cha ndoa. Kwa nini usimpe mambo yetu yale? Wakatobe. Wewe ni rafiki yangu mimi. Yaani mmeanzaanza vipi wewe na mke wangu kukaa na kuizungumzia mimi? Yaani kuzungumzia mambo yetu ya ndani mimi na mke wangu. Ina maana mimi siruhusiwi kukwambia mambo yenu yakiwazidi. Hata mkeo ananiambia mimi kwa vile wewe ndugu wangu, wewe damu yangu, rafiki yangu, swahaba kabisa, swahiba. Sio vizuri bwana. Wewe una mambo mangapi ya kufuatilia na kuhusu wewe? Unaanza kufuatilia mambo yangu mimi. Ananichanga. Wewe mwanaume, fuatilia mambo yako, achana mambo ya watu. Ananichanga. Eh.
Huyo itakuwa ni chokwana kikijia ndo hicho chokwana. Huyo jogo hapendi mtungi. Hapendi mtungi huyo jogo. Kweli, jogo hapendi mtungi. Kwa sababu haiwezekani mtoto wa kiume, bwana. Baada ya kusema jamani kuna hichi. Bwana, kuna lile anaanza kumaindi. Anabwata, ananchamba. Hapendi mtungi. Jamani. Ndoa zina mambo hizi. Baba. Yani kumbe housing tu, mazaboja haina kitu. Ile jumba tu, ndani kipengere. Amna kitu, ayo chekani mtoto wakike mzuri kama yule mama. Bwana, anakosa unyumba, anakosa kiyake ya ndoa. Jamani. Mwanangu blafu kasharibikiwa uni. Wenyewe. Jirani. Hey. Haya, shoga yangu karibu. Asante shoga yangu, nimerudi. Karibu. Hey, shoga yangu, ndoa yangu inawaka moto. Unajua inawaka moto. Yaani vitu vyote ulivyoniambia nimefanya, sijui kuweka karanga, sijui nazi, kila kitu nimefanya. Lakini mume wangu yani nikimwambia kuhusu hilo swala la ndoa, yani ndo anakuwa mkali mkali, yani kuliko hata mara ya kwanza. Shoga yangu. Kwa hiyo umefanya vile vyote nilivyokuelekeza, kweli umefanya vizuri? Nimefanya vile vile, si uliniambia ni kikalanga, sijui nimchanganye, nimwekee bando, sijui kila kitu. Basi shoga yangu, mume atakuwa amekuboa. Huyo anahitaji tumfanyie mbinu. Tumkalie kikao, ila hakijaribika kitu na hujachelewa. Mbinu zipo hivi. Mimi nishakujua dada kibao hapa, nishawaelekeza na sasa hivi ndoa zao hizo zimenyooka. Sasa itabidi huyu tumvalie njuga. Huyu tumkalie kikao. Shoga yangu njoo nikwambie, ambie usije kasikia. Shoga yangu na hakika kitu kipo kweli? Kuniamini? Ninavyokuambia mimi nimeunganisha ndoa nyingi na zimefana na ziko hivi. Kwa hiyo wewe niamini, tunaenda kafanye uone. Kweli shoga yangu, yani sio kama mwanzo. Wewe nakwambia nenda kafanye uone. Yaani ndoa itakuwa hivi. Sasa shoga yangu, yani mimi ndo kukifanya sasa hivi. Sawa shoga yangu. Haya, kwa heri. Haya, poa. Jamani. Hello. Vipi? Amna bana, mambo mengi ndo maana. Usijali. Kesho jioni tutaonana. Yeah. Ndio, nimekumiss pia. Okay, sawa. Yeah, baadaye basi. Okay. Aya, poa. Unaongea na nani? Naongea na nani? Iti naongea na nani? Naongea na wanaume wenzio. Kwa hiyo umefikia hatua ya kuongea na wanaume mbele yangu? Iti umefikia hatua ya kuongea na wanaume mbele zangu. Sasa unataka nikaongelee wapi? Kama naishi na wewe na unitimizie haja zangu, unataka ni nani anitimizie? He? Lakini mke wangu, nilikwambia kwamba nahitaji muda kwa ajili ya kutimizia haja zangu. Kwa hiyo sikutegemea kama ungeweza kuongea na wanaume mbele zangu. Yaani wewe kila siku ndo hayo maneno yako. Nitakutimizia, nitakutimizia, nitakutimizia. Ukitoka, ukienda, ukirudi, hamna lolote. Alafu sikia. Yaani tusichanganyane kabisa tena. Hilo swali lio mwanzo na mwisho leo kuniuliza. Yaani ukiniona naongea na simu, naomba tu ukaushe. Sawa eh? Tena yaani sijui nikwambiaje. Leo ndio hiyo mara ya kwanza na ya mwisho.
Unaenda wapi? Naenda wapi? Kipi kinachonifanya nibaki hapa? Ha! Napoenda napajua mwenyewe, sawa? Kwa hiyo, mke wangu, umefikia hatua ya kuondoka hapa bila kuniaga, si ndio? Nakuuliza unaenda wapi, unaniambia vitu ambavyo vieleweki. Kweli? Nikwambie kama nani? Eh? Kama unavyoniona. Mimi nishajiandaa ndo naondoka zangu na ninavyorudi nitarudi mwenyewe muda unaotaka, sawa? Nyumbani kuna waka moto. Na kila siku mke wangu ananisumbua kuhusu haki yake ya ndoa. Sijui nimwambie ukweli juu ya hali yangu alionayo. Lakini hapana. Siwezi kumwambia. Nipo kwenye wakati mgumu sana. Na kila kukicha, ile jambo linazidi kunivuruga. Mwakatobe, Mwakatobe. Hey, baba vipi, kulikoni? Haya, kulikoni baba. Afadhali nimekuona Mwakatobe. Maana huo mguu ulikuwa kwako. Mguu wangu? Hey, nipe niondoke nao mguu wangu. Kumbe mguu wangu unao umekaa nao tu, nipe mguu wangu. Simaanishi hivyo. Namaanisha kwamba nilikuwa nakuja kwako. Ah, elewa, kumbe ulikuwa unakuja kwangu. Umenichanganya unavyoniambia mguu wangu. Unajua mimi ni mwanaume mwenzako na nimekuwa nasumbuliwa na tatizo hili kwa muda mrefu sana. Mpaka umri unaoniona nao hapa. Sijai kwenda janga. Hey, wewe. Na wala sijai kufanywa tohara. Wewe, blavo. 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 Oya, blavo. Blavo. Oya. Blavo. Blavo. Wewe blavo. Wewe. Wewe unajadiliana tu. Na ndo sababu kubwa ya mimi kutokumpa mke wangu haki ya ndoa. Kwa hiyo nimekaa, nimefikiria, nimeona ile jambo lifike mwisho. Na ndo maana nimekuja kwako uweze kunisaidia. Ndomana, naona unajishawashawa mke wako anadai haki ya ndoa, unajizungusha zungusha, unajimwayamwaya, unajingatangata. Mke wako analalamika, mitangwa nioe. Ebana, sijawahi kabisa kuona hata chembe ya mwili wake. Kumbe baba mkono wa sweta, Govinda yaya, linakupole pweta pule. Mama, baba zima, mindevu walu, kumbe ujakatwa. Ovyo, labda tunkwambie sawa. Hilo sio la kulificha. Mficha maradhi kifo mumbua. Mbona tatizo dogo linatibika hilo? Eh? Wewe ungesema tangia zamani, sasa hivi ungekuwa ushapona. Ningekupeleka sehemu wewe ungeenda ukakatwa, ungekuwa ushapona. Sasa hivi ungekuwa unakula vitu vyako tu. Mpaka unaoa, unakaa na mkeo, ikifika ile siku ya honeymoon, unampelekea moto, miuno ya uzazi, miuno ya kuachika, wale zako. Sasa hivi ungekuwa na watoto, ungekuwa mna hesabu mingine. Lakini umelificha ficha, angalia sasa. Mpaka mkeo akuelewi. Jamii inakuchukuliaje? Mimi kawa najua jogoo hapandi mtungi. We baba, nikawa najua mchicha mwingi basi sio riziki. Eh? Kumbe tatizo hilo tu. Sasa ngoja nikwambie. Sawa baba. Mimi ndo rafiki yangu. Eh bwana, huyo jamaa ni noma kwa tiba tiba za asili. Eh bwana, huyo anaitwa Saidi Mlisho. Saidi Mlisho kazi yake yeye alilisishwa na marehemu babu yake. Na bibi yake pia walimlisisha. Saidi Mlisho kazi yake ni kukata vimeo. Haya watoto wenye vimeo unakuta mtoto ana kimeo kikubwa huko mdomoni. Anakatwa. Sawa? Na pia anakata watu magovinda. Haya mikono ya sweta.
Eh bana, watu ambao hawajafanywa jando anawakata vizuri tu. Eh bana, yeye kalisitwa na babu yake. Babu yake alikuwa noma huyo. Tena huyo babu yake na bibi yake waliuliwa. Hawa walikuwa wao walikuwa katakata. Wakafanya masuala haya ya circumcision, masuala ya ukeketaji. Eh bana, na sio mazuri masuala ya ukeketaji. Eh bana, sio mazuri. Yule mzee bana alinongiwa na kukata akana kata watu, akamkata binti mmoja. Eh bana, kamkata kwa kama kopo. Ah, nasomea. Eh bana, akada kwa yule, akapewa kesi. Eh bana, kesi ya kunyongwa. Eh bana. Ukeketaji sio mzuri. Eh bana. Kwa nini unakeketa watu wa kike? Sio vizuri jamani. Yule alidakwa akapewa kesi ya kunyongwa, akanyongwa yule na yule bibi, mbabu na bibi wote wakafa. Ndio akalisi huyu Saidi Mlisho mjukuu. Huyu kazi yake sasa hivi anakata watu kistaarabu. Eh bana, watoto wa kiume tu kwa tahiri, sawa? Baada ya hapo watoto wenye vimeo ndio anawakata vimeo. Wewe sasa cha kukusaidia hapa baba, njoo kesho nyumbani kwangu jogola kwanza. Asubuhi mapema. Sawa? Unakuja na kupeleka kwa Saidi Mlisho. Eh bana, huyu kila kitu kinaenda sawa. Baba utakatwa wewe, utakuwa baridi barafu family life. Eh bana, utakuwa unakula mzigo wako kwa ladha yako. Sio kila siku mkewa analalamika. Na hili jambo hili ungekuja kuniambia mapema. Ah, mbona usingejutia? Usingejutia. Sawa baba. Basi sawa. Mimi kesho asubuhi mapema nitakuja kwako. Fanya hivyo. Fanya hivyo Govinda. Sawa. Mkono wa sweta. Fanya hivyo. Linakupwepweta. Fanya hivyo baba. Nani? Nani Govinda? Mkono wa sweta mzee wa kulipwepweta. Yaya, linakupwepweta bure. Haya kulikoni, mbona asubuhi asubuhi unakuja tu? Unaanza kugonga gonga milango. Kaka mimi nimekuja. Yaani hali tayari imeshanichosha sana. Kwao nimekuja ni vile uliponiambia. Baba kweli wewe unania. Wewe unania na una shida. Yaani umekuja mapema kabla jogoo hajanya. Umekuja mapema kabla jogoo hajawika. Wewe unania baba. Sasa ngoja mimi nijiandae hapa, twende. Utafanikiwa baba, utapona. Govinda, mzee kulipwepweta. Ah jamani, baba zima linapwepweta tu mkono wa sweta. Okay, Govinda, ngoja nijiandae baba, sawa? Baba, hapa tunaweza tukaenda. Tushajiandaa, sawa? Twende ukatolewe mkono wa sweta. Govinda, yaya. Twende baba. Twende. Haya ongozi. Mwakatobe. Nini? Vipi, mbona tufiki? Kama vipi turudi kwanza nyumbani, tuenda siku nyingine. Acha ukatete na wewe, uo umama uo. Hivyo unajielewa kweli? Twende ukamalize matatizo yako. Wewe unajiona kabisa mkono wa sweta Govinda. Eva nalina kupolepweta bure. Twende ukamalize matatizo yako. Tumekula ng'ombe mzima unashinda kumalizia mkia tu. Tuwezi kuahirisha shughuli kwa ajili ya kitunguu bwana. Twende tukamalize matatizo yako. Twende baba utapona, sawa? Linda ndoa yako, twende bwenge. Yeah.
Salam. Naam. Abelia yako baba. Salama kabisa. Bwana nimekuletea kichwa. Hichi kichwa kina matatizo, nimekuletea mteja huyu. Huyu naye shida yake ile ile, mkono wa sweta linapolepweta. Sala na ndo vida huyu. Huyu anatakiwa afanye tiba huyu baba. Ndoa yake inaumba yumba huko. Mbona yule mchelewesha sana? Msuri mkubwa huyo. Sala. Usaidie baba. Bega usimkomeze juu. Haina shida masuala ya hela kwenye maokoto. Ah, maokoto tunamaliza. Ili mradi huyu kila kitu kiende sawa. Sawa baba. Karibuni hapo na kafoleni. Twende baba. Twende. Twende. Suluhisha matatizo yako. Sawa baba. Sawa baba. Yo. Yo baba. Jamani. Vipi shemeji? Mbona mguu wa kutoka? Yaani hapa mimi naondoka, nimechoka. Mwanaume gani? Yaani tangu amenioa, anipi haki yangu ya ndoa kweli? Na kana mwanaume au na kana mwanamke mwenzangu, mimi naondoka kwetu, nimechoka, wanaume wapo wengi. Ah, ngoja shemeji. Labda tu nikwambie kitu, sawa? Huyu unavyomuona mumeo alikuwa anakuficha. Alikuwa anakuficha siku zote. Huyu Govinda. Haya, mkono wa sweta ananinginia hivi. Eh bana, alikuwa mkono wa sweta Govinda. Eh bana, hajakatwa. Hajafanywa tohara. Lakini alipokuja kuniambia mie nikasema hata tatizo linatibika. Kwani ulikuwa unajificha ficha, mficha uchi azai. Eh bana, umejificha una matokeo yake. Nikamwambia tatizo hili mara moja. Eh bana, nimempeleka kule kwa mtaalamu, ameenda amekatwa. Sasa hivi yuko vizuri mama hapa kwa dawa zake, anasikizia maumivu. Sawa mama. Yaani mpaka vitu vyote naona vizito. Shemeji unasemaje? Mbona siamini? Ujaamini tu mama kwa lazi yako. Huyu baba sasa hivi mzima na hapa ameshakatwa. Sawa, mkono wa sweta ule umetoka. Ilikuwa linampwelepweta. Sasa mbona alikuwa ananificha muda wote hivyo mume wangu? Si ungeniambia tu ni mambo ya kuvumilika na kuongea ngeisha. Hapana. Taratibu, sio kamtonesha. Taratibu, kidonda bado kibichi hicho mama, sawa? Mdogo. Vitu vingine mwe mnasema, hayo matatizo yanatibika. Bwana. Jikaze baba. Sawa shemeji, utafurahi na show sasa hivi. Ngoja akipona huyo, manake ninavyokuona wewe una upwilu, una ugwadu wa muda mrefu, akipona huyo utafurahi na show shemeji. Hadi akupelekea moto huyo mpaka unalia mama kwa leo yako. Bwana baba kapona huyo. Mkono wa sweta umetoka jamani. Govinda ulikuwa unatisha. Haya, mimi naenda shemeji, sawa.